kumaliza tutole watu vyombo kwa sink. Corona imeharibu kazi. Imeharibu sana. Kazi imeharibika. Tulikuwa tunauza mfuko sijui kumi za chapati sasa hivi zinaenda nini? Hata moja hii. Hata moja hii si sindio? Hata zile maoda tulikuwa nazo nje. Zimepotea sana. Sukari ndio uongeze. Sukari naona imeisha. Sawa, so, oh hiyo hata ama kuna nyingine hapo chini. Mtaendelea ni mwake kwa nini? Pili pili pia. Milk, yeah? Yeah. And wali bade jaiba. Loso bien nanote. Fufu. Sasa uko kwa fufu ndio. Fufu ni nini? Fufu, bugali. Bugali si bugali. Bugali iko kwa tena. Ah, nyoso gaga. Okay. Yela nga sikre malili. Koka baridi. Koka, sasa kusikema nini koka baridi ndio kusema nini? Niambie vitu ninaelewa. Mungu zaya, yoi zaya ngafu. Nani, unaelewa kitu ni hui ya bani sema kwenye. Yoi atupikangi huku. Soda baridi. Si ungesema soda, sasa unakuja kuchia China ni soda baridi, si ungesema. Pesani yako. Kikrest ama Sprite ama nani. Yoi langa Fanta. Fanta. Mm. Horera angu.